nafurahia kile ambacho tumekiona kwa sababu mwalimu wetu amefanya mchanyato leo wa kujaribu kuingiza vijana ambao tumesafiri nao kutoka under 20. Wamedeliver kile mwalimu ambacho alikuwa anakitaka, lakini mwalimu mwenyewe binafsi amefurahishwa na beki wa kati ambaye amemuongeza kwenye timu leo na Chiwalanga na wote ambao wameshiriki kama vijana, ukizingatia kwamba ni mechi yao ya kwanza, na yeye he's very happy with them. Kuhusu matokeo ya mchezo, sio kitu ambacho mwalimu anakifurahia wala timu yenyewe kwa ujumla, lakini pia kama haitoshi, overall tulikuwa tunatazamia tuanze vizuri ili tu boost, lakini kupata point moja sio jambo ambalo tumelifuata huko Unguja. Unfortunately tumekosa baadhi ya wachezaji wetu wengi muhimu ambao wameumia kwenye mazoezi baadhi jana, na wengine walikuwa na injury ndogo ndogo ambazo tumetoka nazo Dar es Salaam zimeendelea kuwa kwenye kuwasumbua. Kwa hiyo wale wachezaji ambao wote wana momentum hatujakuwa nao leo, tunadhani kwamba tutakuwa nao kwenye mchezo unaokuja. Ni watoe hofu mashabiki wetu, watafurahia kile ambacho watakiona kwenye mchezo unaofuata. Ni wengi kiasi kitakuwa ni shida kidogo kuwataja mmoja mmoja, lakini tuna asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwa kwenye kosi ya kwanza ambao wana injury ndogo ndogo sana. Pengine ingekuwa mwalimu angewapa nafasi ya kucheza leo, walikuwa na uwezo wa kucheza, lakini wasingepata ile full recovery ambayo walikuwa wanapaswa kuipata. So tutatumia kupumzika kwao leo kama walivyopumzishwa jana kwenye mazoezi na kesho pia. Baada ya hapo tutaona kesho kutwa kwamba wanakuwa vipi kwenye mchezo wetu unaofuata. Timu hii ya leo inaleta picha gani kwenye michuano hii kwa Azam FC? Tafsiri ni kwamba tumekutana na timu mbili bora. Mlandege ni mabingwa watetezi wa hii michuano, na nafikiri kwa sababu walikuwa wanajua kwamba wanakuja kucheza na Azam FC, obviously walikuwa wamejiandaa zaidi kucheza na timu ambayo itakuwa na haiba ya ubingwa, sio? Kwa hiyo ilikuwa ni lazima tukutane na vitu kama hivi. Unfortunately ilikuwa ni mechi tough, watu wamegongana sana uwanjani, ilikuwa ni kuingiana maungoni sana. Mwisho wa siku hakuna ambaye amepoteza mchezo, bad luck. Tulikuwa tunategemea tu timu ya kwanza kufunga goli kwenye huu uwanja, lakini imekuwa tofauti na ambavyo tulikuwa tumedhania. Na nataka niwaambie watu kwamba michuano ya Mapinduzi always kwa timu za bara dhidi ya timu za Unguja haijawahi kuwa mechi nyepesi, haijalishi ni timu za daraja gani zinakutana. Lakini pia michuano yenyewe mara nyingi margin ni magoli mawili kwa moja, moja moja, mbili moja, tatu mbili, yani iko kwenye margin hiyo. Kiasi cha tofauti ya magoli ambayo yanafungwa watu kupishana ni tofauti, au mechi imalizike kama ilivyomalizika mechi yetu. Kwa hiyo kwetu sisi it's a disappointment kwa mashabiki wetu. Tunaichukua hiyo kama disappointment ya kutufanya tuwe motivated kwenye mchezo unaokuja, lakini haijatuvutia hata kidogo. Though tunawapongeza Mlandege, wamekuwa na mchezo mzuri. Nasikia hapa wakati tunaingia kwenye locker room wanashangilia kwenye technical bench yao. Kwetu kule kwenye dressing room yetu kule wamesizi, kwa sababu tunaamini kwamba tulikuwa tunaweza kushinda huu mchezo, lakini haikuwa bahati. Tumesafiri na magolikipa wawili, Zuberi Foba, Chaima, magolikipa watatu. Wawili wanatoka under 20, mmoja anatoka senior team, na ni yes kwamba tunao walinda mlango wetu wote wawili, Ali Ahmada na Idris Abdullahi, wako wana injury kubwa ambayo itahitaji operation hapo baadaye, matibabu ni ya muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba tumesafiri na magolikipa hao watatu, wawili kutoka under 20 na Foba kama kinara akiwa ni sehemu ya magolikipa wa senior team, na hatuna mpango wala hatujazungumza chochote na golikipa yoyote wa timu yoyote. Hao ndo magolikipa wetu wa Azam Football Club tukiwa hapa Unguja na tutakaporejea ligi kuu. In case kinatokea kitu hapo katikati, who knows, lakini kwa sasa hatuna mpango na golikipa yoyote. Of course, unajua hata mbio hauwezi kuanza tu moja kwa moja kwa umefurumua 120. Lazima uanzie 0, 1, uhesabu 10, 20, upate 80, alafu uone kama unaweza kumaliza sahani, itafuta 120, 160. Nafikiri tutakuwa na maendeleo mazuri kwa kadri ambavyo tunasogea, kwa sababu kama nilivyosema, asilimia kubwa ya wachezaji wetu ambao wana mwendelezo mzuri na kikosi walipata injury ndogo ndogo kwenye mazoezi ambayo tulikuwa tukiyafanya Dar es Salaam. Kwa hiyo mwalimu aliamua leo wapumzike, alafu atumie sura mpya ambazo atajazoea kuziona, tukiamini kwamba watapata full recovery ndani ya hizi siku 3-4 kabla ya kucheza mchezo wetu wa pili. Kwa hiyo sisi tunasubiria kuona ita click vipi, na anawaahidi kwamba kikosi mlichokiona leo kwa mujibu wa mwalimu, booster nzima inafungwa kwenye mechi inayokuja. Yaani kile mkoko ule ule wa ligi kuu ndio ambao watu watauona kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuhofia. Tutacheza sisi, tuta enjoy mpira, tutacheza football ambayo tumezoea kucheza. Matokeo yatakuja tu yenyewe automatic. Tutarajia ubingwa katika viunga vya Azam Complex. Ubingwa? Kombe la Mapinduzi kila mtu analitaka, na nilisema kwamba ni kombe ambalo lina
linaweza kuamsha morali, linaweza kuboost kitu tofauti na vile ambavyo watu wanadhani juu yenu, pengine ikatengeneza kitu kizuri hapo baadaye. Yeah, kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kuhusu bingwa, I say Azam Football Club ni miongoni mwa title contenders wa ile kombe la Mapinduzi. Ukiambiwa taja timu tatu au timu mbili tu ambazo zinalitaka ile kombe, of course Azam Football Club utaitaja. Kwa hiyo siwezi kuikataa hiyo nafasi, we are title contenders and we are ready for it.